Mary Lincoln, kuja hapa ni kuambia kitu mtu wetu. Usiwahi tena kwenda kwa kanisa kuobewa eti uchi wako umeonekana. Don't. Shape yako inakaa vizuri. Niliona hizo picha. Matako ilikuwa imetokelezea pe. Na next time ukichukua picha za uchi, chukua picha ukiwa na bikini, bra na panty. Hizo vitu zingine unakaa kaa swimming. Lakini ukichukua ikue uchi unaonyesha na fudhi, sio vizuri. But kitu yenye nakwambia usiwahi enda kwa mhubiri tena akuobe kwa sababu umeonyeshana uchi yako. Ni huyo mhubiri wako alikuwa anakuobea. Tunilimsikiza like mara 10. Alichukua kamera, alichukua akaanza kuomba. Ati Mungu ameonyeshana uchi wake. Uchi wake ulikuwa kwa mtandao. Uchi wake umeonekana Mungu. Uchi wa Mary Lincoln uko everywhere. Sisi hata hatukuwa tunakujua, tunajua vizuri kama hiyo ilikuwa uchi yako. Sisi tulijua na pasta. Huyo pasta wako anakuombea. Ana shida akirudia uchi, uchi, uchi. Ni kama alikuwa anataka kushika matako pia yeye. Yana na shida akisema uchi wali Mary Lincoln, uchi wake ulionekana. Mungu kuja umfuche, umfiche, kuja umfiche kama fenye uli. Hey! My dear, it's only in Kenya ukiona uchi ya mtu, watu wanaendaga crazy. Crazy, like crazy. Kila mtu wako na matiti yake, kila mtu wako na mwili yake. Ugeenda uapologize kwa your husband na uyo mtu aliweka. Me, I think Mary Lincoln alikuwa ametumia picha zake Sonko. Wewe unafikiriaje? Wewe unafikiriaje? Mimi I think alikuwa ametumia Sonko. Sonko ni yeye ako na tabia za kuanika mademu nyonyo, mademu wenye wako uchi. Sonko ni yeye anakuwa na hiyo kazi ya kuanika mademu, nyonyo za mademu. Mimi nafikiria. Me I'm thinking. Sonko ako na hizo picha. Mimi nafikiria Sonko ni yeye alimseti. Akaposti hizo picha. Lakini tutajua tu. Mother Higa akirudi kutoka vacation tutajua tu. Na kocha ni kwambie. Mary Lincoln, you know, mimi siwezi apologize tu uchi umeonekana, uchi umeonekana. Mimi nishaitumia mtu matiti. Nikatumia picha, nikatumia the wrong number. Nikamwambia atawezi nyonye ama uziweke kwenye utaweka. Mimi unakuja hapo unanipeleka. Unalia. Unalia, oh my God. Uchi wangu imeonekana. Alafu pasta ndio huyo. Uchi wale Mary Lincoln Mungu. Mufiche kama ulifenye ulificha Adam na Hawa. Ukamweka majani kwa matiti na majani kwa fudhi. Mungu mufunike. Ai. Come on now, man. Come on now. Ai. Mkona mambo na mnapenda kuobewa obewa. Mnapenda kuobewa obewa. Mnaekelewa mikono na kina mnaekelewa. Naona hapo watu wakikomment. It is good. You repented. You went to God. Na huku machari wanatafuta hizo picha. Siku wapi hizo picha. Siku wapi hizo picha. Nione hizo matako za Mary Lincoln. Ay, hata mimi niko na hizo picha. Nilikuwa nataka kuona kabisa matako. Unakaa vizuri, my dear. You have a good shape. Hii shape yako. Na siyo kuongezea. Inakaa poa. Unajua watu wenye wanatumaga picha za uchi kwa nini, kwa sababu pia mimi nishaitupa tuma ya matiti, I told you earlier. Ni mkiwa honi, mko honi, mna feel each other, mnasikia ni kama mnataka kumangana kunyanduana anytime, you know. Alafu anakwambia nitumie picha zako nione, unamtumia anaksa, hey God, hey mko na aspoa, ama na Jacob. You know, nifanya ulituma picha kwa mtu mbaya, aka Jacob, alafu akamaliza, pengine akazipost tuna makosa. But mlikuwa honey bastard. Mlikuwa honey like a motherfucker. You know, nifenye tu litumia the wrong person. Na siyo bwanako, you know. It is what it is. Usiwahi apologize tena. We, kako, rao, kadekao. Mtu wakiwa na shepoa, nakiwa mrembo. You know, it is what it is. Unano?